What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. My name is Chef Matiko. If you're new here, thank you so much for stopping by. I really appreciate it. It's a little bit windy. It's windy right here. Coming live from Alcorcon, Spain. Actually, this place reminds me of one scenario. One day I was vlogging right here on this tree. Under this tree, not on. Under this tree. And there was a certain woman right there. So the woman was like looking at me in a way to suggest. I hope that video is still on YouTube. Still on YouTube, actually. And she was like looking at me in a way, in a manner to suggest. And I even got scared. You know, somebody can just come from behind and stab you. And that was the first bad experience I experienced ever right here in Europe. So guys, I want to say thank you for those people who always come to support me. I really, really, really appreciate. So on today's video is a banger. You've been requesting for different video from Chef Matiko, and today you have it. I'm telling you, today you have it. Guess who is in the kitchen? Oh my goodness. Not me, but my mom is in the kitchen to show you what she prepares. Actually, remember that we started a business just 1 year ago. Yes, my mom started her business 1 year ago. And right now, she's back. I want to tell you why she went missing. My mom's mom, my grandmother has been sick for a while. And mom and her sister have been taking care of her in the hospital. So for that reason, the business has not been going on, and things have not been very okay. But my mom is back in the business. I want to tell you a story so that people will know what I'm talking about. For those people who are new here, my mom has been we've been selling kerosene. No, that is not good English. My mom was selling kerosene years ago. And we used to get some few coins, and we used to survive by kerosene in the streets of Nyabuhanse village. So things went, life was very, very hard. So I don't want to talk about my hard part of life because I've already talked about it. Today is my happy day. So things were not very okay. And my mom went to the bank to work in the bank as a cleaner. She used to earn $30 a month for 12 hours, and she got sick, then admitted, then blah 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 blah, and she decided to open a business to sell porridge in the streets of Nyabuhanse. She never had a place to sell porridge, actually, but you know, it was life. What could she do? We need to survive. Matiko needs to pay a fee in college, you know. Apart from the help from the government, the loan from the government, your parents have to give you money, you know, maybe a half of it. So we could hardly survive. I went without food, but God is good. We managed. I used to eat $0.2 a day. You go to a certain, like, kibanda is a small place where they sell food. You order maybe mandazi or chapati, is very typical in Kenya, one chapati, and soup was free. When you look at the soup, you could see the plate, the color of the plate inside the soup, because it was very transparent. Yeah, bean soup. I think, hey, I'm telling you, life prepared me to be who I'm becoming, and I'm so happy. That is because of poverty. Yes, poverty is something that is very bad, I'm telling you. Hey. You should wish for anything to somebody, but don't wish them poverty. Don't, even if you are is your worst enemy, don't wish them poverty. Poverty is so bad. I'm telling you. But God is good. We are here today. So proud. I'm from work. And I decided to do this vlog. So on today's video, guys, mom is back in the business. Back to sell porridge. So this time round,
This time round, actually, mom has a small place for shelter. Some people can sit and be served porridge. So on today's video, mom is going to show us how to prepare porridge. Typical back in the village, back in Africa, is we use cassava, I don't millet. I think it's better you watch the video until the end so that you get to see what is going on. My mom is in the kitchen cooking. Yes, my wife just called to ask me hi daddy. Hey, hi daddy, hi papi. Yeah, my wife calls me papi. That's why you see papi, not papi for dog. But it depends. Maybe maybe dogs in certain places. So in certain places people become dogs. Anyway, yes, please watch this video until the end because my mom is in the kitchen and by the help of course Matiko, who is my cousin. And I want to say thank you. Somebody donated, supported us with it was $10, $10. The video that Hamza did, Hamza was explaining a lot, so I thought that was for Hamza. Yes, so I told Hamza, somebody actually appreciated you and keep on working hard. So Hamza, somebody who donated it, the $10, we gave it to Hamza, and I appreciate. Thank you for your support. So this is how this area looks like. This is a compound, so clean. So we are approaching autumn, or we are autumn because the sun is no longer here. The sun has disappeared. Yeah, so very soon we will be walking here with jackets. Now the sun is setting very early and rising very late. Yes. Yeah, the weather here is crazy. I don't know what is your, if you visit Kenya, mandazi is something that you should test, and porridge. And for those people who are passing by Nyabuhanze village, if you are in Nyabuhanze village or you're gonna be there one day, make sure that you pass by in my mother's kibanda or my mother's restaurant and actually support us. Yes, drink porridge. Yeah, because it's a business that we started, and I believe that we are going places, as my mom will go places. One day, maybe she will have a big hotel or a big restaurant. That is how it always starts. What do you think, guys? Yes, tell me in the comment section if you've ever tasted porridge, and if not, when are you coming? When you are traveling to our village to taste or to drink the porridge, because my family is very welcoming, and I believe that one day you will, for those people who want to come, yes, our home is actually open for people who come with open minds, with good intentions. But if you have bad intentions, please stay away. Hey, we don't need people with bad intentions. We only need people with good intentions. Yeah, yeah. Welcome and test the porridge. So let's see how it goes. So I was waiting for my wife actually to pick me, and my daughter right there. Hi. How was school? Fine. School was good? That is my daughter. She's from school. So I have pan with me. Pan is very typical here in Spain. Eh? We eat this with vegetables, with beef, with everything. It's an accompaniment. Actually, this is like ugali. Yes, this is like ugali in Kenya. What? Mommy, say hi to people. Without looking at the camera. So that is my beautiful wife, and we are heading home. So which, what do you prefer, ugali or pan? Ugali. See. Pan.
And Mara, do you like ugali or pan? Ugali. Ugali, yes? You love ugali? Yes, and I want to tell you something. Laura, Laura, my wife, was the first times that she used to eat, to taste. She was not like into ugali. She was like, oof, does not, I don't love ugali. I don't love ugali. But when she knew how to eat it, now she loves ugali. Ugali with what? Mommy, is your favorite? Meat. With meat is her favorite. And actually, nowadays at home, she prepares me ugali and beef, and I enjoy it. And Mara, do you know how to cook ugali? Yes. Really? You know how to cook ugali? Ugali and what? Ugali and sausages. Wow. Ugali and sausages. Mara can prepare ugali and sausages. So you're heading home, guys, and I want you to. Papa! Yes! To park! My park? Yeah. That is my park. Mira, Renzo, que va a buscar Alegre al cole. That is not my park. Mira, Renzo y Marina van a buscar Alegre al cole. So Mara is telling me that is my park. No. Es que Alegre está bien la salida. What? Ah, you want to go to the firefighters park? Yes. Okay. All right, later you go. So guys, keep on watching this video until the end and kindly subscribe to support us. Watch my mom cook porridge, prepare porridge and mandazi. And and bye bye for now, but watch this video until the end kindly. Hello guys, welcome kwa channel ya my son Chef Matiko. Today I want to show you to cook mandas and porridge. Welcome, welcome. Sasa hapa, hii ni unga. Unga gani? Hii ni unga ya wimbi. A mixture of millet ama ni sorghum. Ni millet. Wimbi ni nini? Millet ama ni sorghum. Ha? Sorghum. Ha? Millet. Millet. Hii ni millet. This is millet. Yes. Unga of millet. Mixture of millet and water. Yeah. Today I want to show you. I want to cook porridge. Welcome. Here. This is sugar. This sugar, I want to put in water, hot water, like this. After that, that's an inaweka unga. Lazima nichoche kuni ndio hile vizuri. Asa acha nikae kwa kiti. Unajua uwezi kupika uji kama umesimama. Lazima uketi ndio kukoroge vizuri. Itishe vizuri. Bisishikane, ikishikana itakuwa na nini? Na kuna vitu ndani. Sasa sitaki ishikane. Ukiona ni nyepesi unaongeza tena. Kwa nyingine ndani. Sasa nitaacha
kuendelea kuiva, nitakoroga mpaka wakati nitaona una nini uko sawa, niache sasa. Utakokota, baada ya kukokota utatoa ni uchuje. Mimi napendaga kuchuja ni uji wangu, kwa sababu kuna wakati mwingine unapata unga umesagiana kwa mashine vitu. Sasa ndio maana mimi nafanya ni kuna uchuje. Baada umeiva, after red. Mm. So basically mom is saying that you stir first the flour. First when the water is hot, it has reached the boiling point. Now you add the sugar, and then now you add the mix of millet flour and water. So you continue stirring until when it's ready. Now you leave it to boil, and you must add firewood so that it cannot have the some balls. I think in Kikuria you say matobe. Matobe. Yes. So, and after when the porridge is ready now, she will sieve it with a sieve. Ama, una gas. Una gas. Gas. Gasi nikinunua niko nayo ile sasa. Nitakuwa na feel kila wakati kwa sababu nitakuwa na nikipika uji nimalize nipike maandazi. Nafikiri baada ya wiki moja nitakuwa naenda kufili. Baada ya wiki moja naenda kufili. Sasa hiyo pesa ninaona ni kama. So which is cheaper, using a gas or firewood? What if firewood is not there? Kwa sasa hivi pia kuni. Hakuna. Labda nikipata hera, ninunue lile jiko kubwa na mkaa. Nikinunua mkaa gunia moja. Japokuwa hata mkaa siku hizi ni expensive, lakini ni afadhali kuliko kuni. Maana kuni pia sasa hivi hazipatikani, haziko. Sasa nikinunua jiko kubwa lenye linatoshea hii sufuria na ile karai ya maandazi, nitawaonyesha nikisha weka hiyo karai hapa kwa jiko. Alita mwambia kuje basi tutafutie. So the main source of heat hapa ni firewood for now, but for now we are using firewood and we are not using gas because gas is a bit costly. So the easiest way of using of getting heat is through firewood, because firewood is ready available, or charcoal like this one. Unaona umeanza kugeuka sasa. Uko karibu kuiva. Unaona? Utakuwa mzito. Bado ni mwepesi lakini utakuwa mzito. Sitaongeza nini? Unga. Sasa hapa ninaweza kuacha saa hizo. Ukifanya nini? Ukiendelea kutokota. Hizo unaendelea kutokota hapo, ninajifanyaga hivyo ndio nafanya kazi na kuwa. Sasa uji unaendelea kuiva pale. Hizi ni chupa zenye naweka nini, flask ya kuweka uji. Na saizo uji unaendelea kuiva, nataka nianze kumix nini. I want to mix unga wa mandazi. I want to show you. Huu ni mfuko mmoja, huu ni wa pili, huu
huu ni watatu. Hii ni poire midogo midogo. Huu ni wa nne. After that, sugar. Sugar. I want to get hii napimia sukari. Hivo. Naruni baking. Baking kwa mifuko mine ile midogo. Naeka baking ngapi? Baking mbili. Baking mbili. Baada ya hapo nilete salt, small salt like this. After that pima mafuta naeka. Baada ya mafuta maji warm water. Maji moto machanganya kwa moto sana. Naweka baridi ndani. Acha kwanza niangalia uji wangu kama umekuwa tayari. Utoa kwenye jiko. It is red. You see? It is red. After that, naipua. Lazima ushike na karatasi ndio usichomeke mikono. Nashika, nakalisha chini hivi. Baada ya hapo, hii ni jar na chujio. Hizi ni thermos. Nakalisha hapa chini. Nakalisha vizuri siji kama. Unajua kianguka ikiwa na uji na pasuka hapa na hapa. Hata usaidi. Kisha hapo sasa ni lazima nikae kwa sababu kuinama sana kunanishinda. Sasa uji umekuwa, sasa nataka kuchuja. Naam. Kwa sababu usipochuja wakati mwingine mashini inakuaga na vitu vingi, unaweza ukaninuka kasaga ukapata vitu viko kwenye unga. Sasa mimi nimezoea kuchuja uji wangu wenye napeleka sokoni kwa duka. Hivyo.
ginger. Baada ya hapo, hii ni chupa ya kwanza. Tamwaga ndani. Tamiminia ndani yani, si kumwaga na miminia kwa chupa sasa. Nishachuja. Miminia kwa chupa. Kwa flask, hii inaitwa flask in English. Lakini kwa Kiswahili ni chupa ama thermos. Hivyo, hiyo ni ya kwanza, ufumike hivi, ndio hewa siingie ndani ikiwa baridi. Chupa ya pili. Hii ni chupa ya pili. Ndio nataka ni kande unga. Naweka chupa ya pili. Hii ya tatu naona ikajaa. Sijakadia kipimo. Kama nimepika kidogo lakini iko sawa. Kwa hiyo iko sawa. Maana wakati mwingine kuna biashara, wakati mwingine kuna biashara. Hata hivyo wakati mwingine uji nikiuza, wakati mwingine unabaki. Sasa hata hii ya leo iko tu sawa. Naweka hapo hiyo sufuria. Hiyo sufuria nikishamaliza naweka maji kusudi sishikie ndani. Nikimaliza hapo, nikishamaliza nitaenda nje kuosha. Sasa kunifanyia usafi. Alafu ndio niweke tena unga nyingine. Ama nitaroweka hapo na hapo. Ngoja kwanza nimalizane na hii. Acha hii niweke hapo. Hii hatatu utaji. Lakini kwa sawa bado. Kwa sawa. Baada ya hapo tachukua hizi chupa nizitoe hapo jikoni sije kapasuka. Baada ya hapo sasa ndio nataka sasa nianze kazi ya mimi. Ni acha kabisa niroweke unga. Najua unga lazima ninaroweka. Unga ninaroweka ndio inakuwa chachu. Naroweka unga kwanza ndio inakuwa chachu. Inakuwa na testi nyingine tofauti. Sasa hapa ndio sasa. Kwa nini nilete nini?
Nasa, hiki kombe, huu ndio unga, unga wenyewe. Huu ndio unga ambao napikaga uji. Sasa hapa, nataka niweke ulale kwenye maji. Naroesha yani, kwa Kiswahili ni kuroesha. Si kuroeka, kuroesha, naroesha. Hiyo hapo, baada ya hapo, lazima nifunike unga ndio vidudu vizi. Isiingie ndani. Kalisha hapo hivi. Ndiyo sehemu yake. Sasa haya maji nitaweka hapa hivi. Haya ni maji moto. Haya na ni masafi. Kisha weka hapo hivi. Nafunika hivi. Kisha funika hapo. Naweka hapo. Sasa naenda kuwaonyesha jinsi ya kukanda unga. Sasa huu ni unga wa mandazi, nilikuwa nimeshaweka maji na kila kitu. Sasa unakanda sasa na changanya. Na changanya. Unga. Nimeshaweka karai ya mandazi na mimina mafuta. Mimina mafuta ya kisha hiva na naweka mandazi ndani. Lita kumi inaisha haraka, sio kama lita ishirini. Lita ishirini inatumika kama siku nne hivi. Ama siku tatu, lakini lita kumi inakuwa kidogo. Hapa nichukue kumi. Mwangazi. Lita hivi haraka haraka. Choche kun firewood. Make a kun. You must say that. Here you go. Then I'm there. Here you go. Sayo mafuta yanaendelea kuchemka. Sasa natayarisha kusukuma unga. Kusukuma unga.
Nakata size. The big. Rusha, mafuta ndani. Unga ndani. Ndio tuone kama mafuta yamekuwa tayari. Yako karibu ya kipu. Unasukuma, yani unasukuma venye wewe mwenyewe. Unaona venye mandazi yataka, mandazi mazuri, venye wateja hawararamiki. Juu, wakati mwingine unaweza kunini wateja waanza kusema, leo mandazi, leo ujatupikia mandazi mazuri. Sasa, natakikana, unasukuma vizuri, naangalia vizuri kama unasukuma. Na unakata size nzuri ya customer hawa complain. Unaweka chini unga ndio unga usishikie chini. Ndio ukipendua unakosa kukwambia chini. Kwa kwanza, ikiinuka juu kabisa, utajua sasa mafuta yamekuwa. Yametani rangi, kara. Tuone yamenili kara, nageuza. Inaitwa kara, brown, hii ni brown. Which kara? Brown. Sasa mandazi yamekuwa ready. Sasa ninaifua. Ukiingereza kuwekwa nini? Moving mandazi from frying pan. Frying pan. Frying pan. Hey, sini frying pan. To sufuria. Like this. Mm-hmm.
Mandazi ukitaka yakuwa mazuri, usiache moto mwingi. Naweka moto kidogo. Anaiva taratibu. Ugopi itakuchoma. Ah, si naweka nikijua mkono uko mbali. Ukiingiza hapo vidole si vitaungua vyote. Tutaviacha hapo kwenye mafuta ndani ya kai. Mandazi ya kwanza hayo yamekuwa tayari naendelea kupika kwa wale mnao mlitazama wote nasema ni asante ni subscribe ni share ni comment kwa channel ya my son chef Matiko Martin and Laura bye. Me, me, I feel.